Nimekukuta hapa, nimeona kama unawaka sana. Nawaka kwa sababu inaniuma sana. Yaani inaniuma sana. Lakini kwa matokeo ambayo yakutengenezwa. Kwa sababu unajua yatakuwa kitu mtuonyeshe uwezo wako ndani ya uwanja. Muangalie Simba anavyoonyesha uwezo wako ndani ya uwanja. Umenielewa? Lakini kwamba tukifanya kwamba wachezaji marefa na marazibeni wanamtoa mtu nje ya mchezo. Umenielewa? Angalia goli lililotafutwa la Azam dakika 6 siku ya 7 siku ya 3 siku ya 4. Alafu angalia goli lilokuja kupewa Yanga goli. Hivi goli ile goli lilokuja kupewa. Yaani maana kwamba unamtoa mtu penalty unazungumzia. Ile sio penalty. Inaonekana kama Salula alimkwaa. Hakuna. Kwamba ule mpira aliupushi, ukamtoka kaufuata tena. Yule kaja kajigongesha. Alafu unakuja sema unaweka tuta vipi? Mbona Azam kule kuna dube mara kibao tu amdondosha nani yuko anamdondosha? Hamna penalty. Yaani mpira ukija kwa Azam weka pale. Yanga twende. Kwa Azam weka pale. Yanga twende. Sasa torega nini mzee? Tunaenda wapi mpira wetu? Mwangalia Simba anavyoonyesha mpira. Yaani wewe ukienda uwanjani mwenyewe unaona burudani. Unajua kabisa hapa mimi naangalia nini. Lakini mechi ya Yanga yoyote asijepungui ni mbeleko tu. Wanasema kitoe kinachofuata kwa Simba April 30. Yaani hiyo kwamba anajiongopea tena sijiongopea ndio maana nimesema hivi. Mkojo hata mzima anajikojolea sio paka mtoto. Ila mtu mzima akijikojolea achapwi. Mtoto akikojoa anachapwa. Kwa hiyo wanachoongea wao waache waongee. Unaongea tu si maneno ndio maana umri unaambiwa namba au ni maneno tu acha ongee. Lakini tarehe 30 kipigo chake kwa mpira huu. Ambao mbeleko anatuonyesha hapa na Azam. Hivyo kweli baba ni baba tu mzee ndio maana kaitwa Simba. Kuna Simba anaitwa Tembo. Amna Simba anaitwa Nyani. Lakini mfalme wa nyika ni nani? Kwamba sijiongopee tena hizo asahau. Tena waache kuiongelea Simba. Unajua Simba ni kitu kingine. Usiongelee sana kuiongelea Simba. Ndio kuiongelea Simba. Yaani mimi hapa naweza kusema kitu kimoja. Sikufuru, naomba kae kimya. Sikufuru. Yaani sikufuru, mimi naongea ukweli. Yaani mimi kwanza ninavyoichukia Yanga, hata kama anakuja Israeli na nyundo lake na nyororo lake, akiniuliza hivi, bwana kufa na Yanga anachagua nini? Mimi namwambia anachagua kufa. Siwezi kuichagua Yanga. Amini ninachokuambia hata kama leo njoo na sululu, hata kama ni, yaani leo siwaje na nyororo kasema sasa mimi ndo Israeli na kuja kukutoa leo sasa. Si ndo nyororo leo anakuja. Wewe unataka kufa na ipenda Yanga. Mimi naambia wewe ni uwe tu. Ni nyonge ni fariki lakini siwezi kuipenda Yanga abadani. Kwanza Yanga ni marehemu tu anaitwa. Swali langu la mwisho. Msimu huu tumeona upinzani mkubwa hapo kwenye ufungaji wa magoli, Fiston Mayele, Lusajo, lakini pia George Mpole. Nafasi ya Fiston Mayele, tumeona amefunga goli leo. Uwezo wake bado mashabiki wa Simba mnaukakasi kwamba sio mzuri au ni striker mzuri. Mimi hata nikukatisha kidogo. Mimi mwana sports. Kwa goli aliyofunga Mayele, naweza kusema mimi Yanga na Azam leo ni moja. Kwa goli aliyofunga Mayele, mimi nimekubali. Mimi ni mwana michezo kwa sababu kwamba umekuja mpira kauweka, umeelewa au sio? Kama kawaida kuna mabeki wamfanya uzembe wao, kapiga mua wake sawa, lakini ile penalty ile mimi sikubaliani nalo abadani. Na tunasikiza TFF atamwa maamuzi gani? Ile sio goli, labda kama hajafungiwa ile marefa basi TFF wenyewe nao uozo mtupu. Ile penalty lakini ile aliyofunga Mayele ambayo imekuja kaweka hapa kapiga mua, ile ni halali. Mimi mwana michezo sibishi, ile ni halali. Yaani ukiniambia moja mimi nitakubali, lakini ukiniambia 2-1 mimi nakubishia mpira wetu utazidi kupotea na mpira wetu utashuka kwa staili zile. Umeelewa? Mimi mwana mechi sipendelei na sitaki kuongopa, nasema kweli kama mwana sports. Ila mpira wetu tunapoelekea kwa staili hizi hapo tunaupoteza kwa sababu ranki ya Simba sasa hivi ishakuwa ranki ya juu. Ranki yaani kidunia Simba unaongelea ni 98. Unaelewa? Ukija kuiongelea katika East Africa yetu kitu kama ya 6. Umeelewa? Sasa huwezi kuiongelea kama Yanga uifananishe na Simba. Yanga huwezi kuifananisha na Simba abadani. Alafu mimi nikikutana na mtu Yanga anabishana kuhusu mpira upande wa Simba na Yanga na muona akili ana. Mimi siwezi kukaa kubishana kelele na mtu Yanga. Na ndio maana pale waandishi wa habari kuja kuniomba nikamwambia hapana. Kama kuna kelele na hawa pumbavu sitaki kuongea. Ila kama anataka kuniuliza kiustaarabu nisikilize. Nikamwambia wewe naomba kaa pembeni, naomba niongee na mwingine alikuja hapo. Nikamwambia niache kaa pembeni niongee. Mimi naongea kama sports. Sasa wao wanaongea kama vita. Kwa sababu utaka kuambia kama Yanga ni hawajui mpira. Nilipita tu kule mimi nimeenda chooni. Wakati wao wamekaa jukwaa la haki washangilia. Sasa hiyo ni sports gani? Hawa ni washamba. Lakini wacheza mpira mara nyingi hawako hivyo na mashabiki wa mpira hawako hivyo, watakiwa badilike. Yaani Tanzania soka sasa hivi soka lingine, sanga soka ya Tanzania linaharibiwa na timu kubwa, moja hapo ni Yanga. Sio umeelewa? Naomba niulize lingine. Okay, mimi sipendelei hata sehemu. Nimekubali. Yaani sitopendelea. Mimi uchochote utachoniuliza mimi nitakujibu. Hata ukiniambia hivi Sako na Chama unamfananisha nini na Mayele, mtakwambia Chisako mtu mwingine. Kesho vipi pale kwa kwani? Mzee, sasa nanuliza pale kati mimi nakumaliza shughuli mzee. Pale nje kuna nini pale? Kwanza wadogo zangu, pili watoto wangu mimi mwenyewe. Alafu ile Simba yenyewe sasa hivi ina uchu afu ina olo. Tunaisubiri hao nani wale? Orlando Paris. Ndio ana shida na wale. Lakini hao mimi naona watoto wadogo mimi napiga na donyoa na maliza shughuli. Nikushukuru sana.